Leo ni Ijumaa, tunajaribu kuwaisha kwenda nyumbani, lakini nyie mnajiwaisha kwenda nyumbani. Mfano ni huyu hapa bwana huyu. Anaamua kujitorekesha mwenyewe. Yaani anafanya utorokaji. Ulikuwa unaenda wapi? Unawahi nyumbani. Kwa hiyo saa 6 ukoona ni mbali. Si ndio? Sasa sasa najaribu kuwaisha kwenda nyumbani kwa nia ya kwenda kufanya usafi. Hakikisha unafua shati, unakuja ukiwa safi Jumatatu. Mfano mzuri ni huu. Huyu anavaa dona. Hii ni dona kabisa hii. Hii ni dona iliyokomaa. Sasa wewe unjinga si utaki. Na huku nyuma unafanya nini? Hivi ni nini? Sasa ni kubwa mwalimu. Wewe ndio unafanya hivi? Ndio. Yaani wewe unawezekana hata kwenye kwapo huko ni kuchafu. Yaani shati zote ni chafu. Mimi baba yangu ni safi mwalimu. Aya vua dona. Vua. Unanibishia? Utaenda kuvulia ofisini sasa. Unafanya mambo ya mitindo. Mtu anafanya mitindo huko. Njoo wewe.